yangu mimi ni njaa. Sikiza watu. Sasa suluhishaje? Sababu huyu ni ndivyo alivyo. Yaani nimekuja ili tusuluhishe, hataki. Mgogoro wa kifamilia umeibuka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, ukihusisha ndugu wa marehemu Wambura Mabia mwenye umri wa miaka 54 na mke wake, baada ya pande hizo kutofautiana kuhusu eneo la kumzika marehemu. Wambura Mabia amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu, na kifo chake kimezua taharuki miongoni mwa familia yake, hasa baada ya mke wake mkubwa Elizabeth Nyakao kudai kuwa ndugu wa marehemu walikusudia kuchukua mwili huo kwa siri na kwenda kuuzika nyumbani kwa mke mdogo bila yeye kuhusishwa. Elizabeth akizungumza na waandishi wa habari nje ya hospitali amesema kuwa ameishi na marehemu kwa muda wa miaka 32 na wamejaliwa watoto 5 pamoja. Amesema haki yake ya kushirikishwa katika mipango ya mazishi ya mume wake haipaswi kupuuza. Mimi kama mwanamke niliyookoka, niliona hofu ya Mungu, nikasema ngoja twende tukamuuguze mume wangu. Nikamkuta shemeji yangu, nikaingia wodini, kila kiniona naingia wodini, shemeji yangu anatoka nje. Ninakuja na majirani waje kujulia mume wangu taarifa ya ugonjwa, akienda kuhojiwa vipi hali ya ugonjwa, shemeji yangu anakasirika. Shemeji yangu akasema mimi ndio nimemuua mume wangu. Leo hii mwanaume amekufa, shemeji yangu ametengeneza mazingira ya kuua, sijui mwanamke mwingine yuko huko anataka aje aibe mwili wa marehemu aenda akazikie kwa bi mdogo. Hata watoto wangu wasijue baba yao amezikiwa lini. Shangazi zetu na baba mkubwa pamoja na huyo sijui ndo anajiita bi mdogo mke wa baba wana mpango wa kunyang'anya baba yetu na kwenda kumzika nyumba nyingine pasipo taarifa. Hata kufika hapa hospitali ni watu tu wametuibia siri kwamba baba yenu siku fulani anakuja anachukuliwa anaenda kuzikwa. Sisi kama nyumba kubwa hatujapewa taarifa yoyote na wala nyumbani hamna dalili zozote za msiba. Sasa sisi tunachojiuliza, ndugu zetu wanaamua kututenga na kutubagua. Tunachoiomba serikali tusaidie, tukabidhiwe baba yetu tukamzike kwa heshima nyumbani kwetu. Naye Gradson Mabia, kaka wa marehemu na msemaji wa familia, amesema kuwa marehemu aliwahi kusema kwa ndugu zake angependa kuzikwa nyumbani kwa mke wake mdogo. Uhalisia ni kwamba huyu mdogo wangu ana wake wawili, wote ana watoto nao. Tatizo hapa linakuja ni kwamba nani akazike. Nadhani ndio tatizo, si ndio? Sasa kwa sababu imetokea wote tunawatambua ni wake zake na mke mkubwa yeye anataka wakazike kwake, wakati anaugua huyo mdogo wangu alishasema kabisa kwamba mimi nikifa nisipende kwa mke mkubwa. Kauli alituambia, mimi mwenyewe aliniambia na wadogo zangu wengine na wengine aliwaambia. Wanajua hivyo. Sasa baada ya kifo kutokea ndio tukamwambia mke mkubwa, bana huyu jamaa alisema kwamba akazikwe kwa mke mdogo. Mke mkubwa amekataa. Mimi ni msemaji wa familia, kwa niaba ya familia nimetoa kwamba ili kuweka mambo sawa, wale wote ni shemeji zangu na wote watu kuuliza, hakuna ambaye nimegombana naye mimi. Hata huyu ambaye mkubwa huyu. Katika kwa wetu wote mimi tunaheshimiana kuliko mtu yote. Kwa hiyo familia imeamua hivyo kwamba wakazike nyumbani ili kuweka level sawa. Hata hivyo, Gradson amesema kuwa familia sasa imeamua kupendekeza mwili uzikwe Musoma. Hatua hiyo inayolenga kupunguza mvutano uliopo na kuleta umoja baina ya pande mbili za familia. Kwa upande wake, Dativa Weslaus, mtaalam kutoka kitengo cha utafiti wa Shujaa na maendeleo na ustawi wa jamii mkoa wa Mwanza, amewasihi wanafamilia kutatua tofauti zao kwa njia ya amani, huku wakizingatia sheria zinazosimamia masuala ya mirathi na mazishi nchini. Ni kwamba tunawasia kina baba wawe wawazi katika familia zao, wawaweke wazi kwa kila jambo, maana migogoro hii inakuja baada ya vifo vinapotokea. Lakini pia sisi kama SMAUJATA hivi vitu tunavipinga. Tunaposikia mahali popote tutasimama na haki ya mtu itatekelezwa.